Hello guys, this is MUTV and your presenter is Mark Oyamo wa Ukunda. Leo nataka kuongelea naibu rais William Ruto. Ruto aliingia siasa mwaka 1992 na aliumbwa kisiasa na hayati mzee Moi. Alijiunga na kama ilivyokuwa inajulikana kama Youthful KANU. Mwaka 1992 aliweza kusimamia ubunge wa Eldoret Kusini na akachaguliwa kama mbunge mwakilishi katika nyumba ya bunge. Mwaka 1997 pia aliweza kuchaguliwa tena katika bunge. Mwaka 2002 hao ndio walikuwa ni wanachama mashuhuri chama cha KANU. Na pale tunafahamu kuwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusimama kupitia chama cha KANU, na waliokuwa walikumuunga mkono walikuwa ni watu kama huyu Ruto, kulikuwa na Musalia Mudavadi na wengineo. Upande mwingine kulikuwa na Kibaki ambaye alikuwa anakipeperusha kile chama cha NAK, kulikuwa na Raila Odinga pale, kijana wa Malwa, na wale wengine ambao siwezi kuwataja wote kwa sasa. Kufika mwaka 2005 kukaa na ule mchakato wa kuunda katiba mpya. Na ule katiba ulikuwa haujafurahishwa na Wakenya wengi. Yule Raila Odinga akawa anapinga serikali ya Kibaki. Akaweza kubuni chama cha chungwa ambapo kilipinga kile katiba. Na tunafahamu Ruto alikuwa yuko pale ndani, Musalia Mudavadi, Uhuru Kenyatta na pia Najib Balala. Waliweza kuipinga ile katiba na kuiangusha. Baada ya katiba, Uhuru Kenyatta aliweza kutengana na hawa na akaweza kumuunga mkono Rais Mwai Kibaki mwaka 2007. Pale Raila akaunda kikundi chake ambacho kilijulikana kama Pentagon, ambacho kiliwashirikisha watu kama Ruto, Musalia Mudavadi, kulikuwa na Raila Odinga ambaye alikuwa ni kinara wao, Najib Balala. Walikuwa ni watu watano, sijui namsahau nani pale. Kilichofanyika nyinyi wote mnajua kama wa Kenya, Raila aliweza hakuweza kukua rais wa Kenya. Alafu serikali ya muungano ikaundwa pale ambapo ilikuwa ni serikali ya nusu mkate. Na Raila akaunda serikali yake nusu na watu wake hivyo hivyo na Kibaki. Mwaka 2013 Uhuru aliweza kusimama kama rais. Sasa mwaka 2013 Rais Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusimama kama rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto akiwa naibu wake. Waliweza kupata ushindi na wakaitengeza serikali ambayo ilifahamika kama Digital Government, serikali ya Jubilee. Naye Raila ambaye alisimama na Kalonzo Musyoka kama naibu wake waliweza kuunza. Kulikuwa na changamoto katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambapo walikuwa wanapinga pia ile tume ambayo ilikuwa inaandaa uchaguzi wa urais, na changamoto hizo tunazifahamu. Mwaka 2017 Rais Uhuru Muigai Kenyatta pia akataka kuwania tena kutetea kiti chake cha urais ambapo aliweza kuwa mshindi na Ruto akasalia bado kama naibu wake. Hapo hivyo kulikuwa na shida mbalimbali ambazo ziliweza kutokea, lakini tulirudi kufurahi tulipoona kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikubali kufanya kazi na Raila Amolo Odinga na akaweza kubuni vitu ambavyo vinaweza saidia Kenya kusonga mbele, ikijulikana kama handshake. Kumekuwa na shida sana baina ya Uhuru na naibu wake Ruto kisiasa.